still ya yang boleh abe inafu aina ya fruit durea enye damani shilingi milioni 3 na 1,060 na mbolea yenyewe basi ni mali ya serikali ya Kenya ambayo ilikuwa ikisafirishwa kutoka Mombasa hadi kwenye shirika la Navaka pamoja na masao mchini ya pale kwenye gala ya Fort Tenan Port ikiwa ikisafirishwa kwa magari lenye nambari ya usajili KCC 867N na ambayo ni trailer CE 6330 na muundo wa gari lenyewe basi ni Renault Prime Mover. Martin Munyao Kioko, ukweli ama si kweli? Beatrice Mwikali Ishmael, ukweli ama si kweli? Frederick Gateri, ukweli ama si kweli? Si kweli. Joseph Mudama Mabeka, ukweli ama si kweli? Si kweli. Shtaka la tatu pia, shtaka lenye basi ni kosa kuiba na ya bidhaa ilisokuwa zikisafirishwa kinyume na kifungu 279 cha na utaratibu wa makosa haya ya jinai na maelezo yake ni kwa mnamo tarehe 24 Aprili mwaka huu pale katika maeneo ya Syokimau katika barabara ya Mombasa Nairobi Highway hapa katika jimbo la Nairobi pamoja basi na wengine ambao wako kokote sasa waliweza kuiba gunia 560 ya kilo 50 ya mbolea aina CN na mbolea yenyewe basi ni ile mbolea ya bei nafuu yenye thamani ya shilingi milioni 3,080. Mbolea yenyewe basi ni mali ya Jamhuri ya Kenya na ambayo ilikuwa ikisafirishwa kutoka Mombasa hadi kwenye shirika la mazao na nafaka nchini pale katika gala kuu ya Kericho ilikuwa ikisafirishwa kwenye gari nambari ya usajili ya gari lenyewe ni KCD 930T aina ya trailer ZF 5065 na gari lenyewe basi ni muundo wa Scania Prime Mover. Martin Munyao Kioko, ukweli ama si kweli? Si kweli. Beatrice Mwikali Ishmael, ukweli ama si kweli? Si kweli. Frederick Gateri, ukweli ama si kweli? Si kweli. Joseph Mudama Madeka, ukweli ama si kweli? Si kweli. Takuiba, bidhaa zilizokuwa zikisafirishwa kinyume na kifungu 279 cha ya